Ni Jumapili tulivu kabisa tarehe 17 mwezi wa kwanza 2021. Ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko cheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mzalendo, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Chikwende azua jambo Simba. 2, idadi ya mabao aliyofunga Chikwende katika ligi ya mabingwa. Na habari nyingine katika gazeti inasema Taifa Stars mzuka kama wote chan. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Klopp aipigia saluti United. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Ni wakishuka dimbani leo kupambana katika ligi kuu ya Uingereza. Habari nyingine katika gazeti inasema siri ya baba Diamond yampa ulaji Daina Nyange. Ni gazeti la Mzalendo katika ukurasa wake wa mwisho likiwa na habari hizo kubwa. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema uchaguzi mwenyekiti Simba Sports Club. Mkamia Mangungu wa penya. Shangazi wakiritika wajitoa. CAF yalegeza masharti ya corona. Hadi Madeni asema hatua niliyochukua imenifanya kuwa huru zaidi. Habari kamili katika ukurasa wa 25. Liverpool Man U patachimbika leo. Gazeti Habari Leo lenye na popo na habari kubwa inayosema Ndaragija asema tupo salama. Tumia ushindani ya mbana mo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Baba Diamond atoa msimamo. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Mangungu Mkamia kuchuana Simba. Wachezaji Yanga kujazwa manoti. Hizo ni habari zilizopo katika gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe, likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga zasubiri muda. Kila upande wakamilisha hesabu za usajili kwa kunasa Majembe yenye viwango na nini. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Kaseja hesabu kwa Zambia. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inasema usajili nyota 78 wasaini dirisha dogo VPL. Fernandez yasema tutawaharibia Liverpool mbio za ubingwa leo. Habari kamili katika ukurasa wa 30. Wabunge wawili wajitosa kuwania wenyekiti wa klabu ya Simba. Na gazeti Sport Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Chikwende Fiston kazi imeanza mapema. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Sport Leo. Mtibazonkiza ahidi raha zaidi Yanga. Simba sasa waje kivingine. Namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Stars wapo kabili kwa Vita Chan. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema Liverpool versus Manchester United England kusimama leo. Lampard yasema jahazi kuzama na vita kwa wachambuzi. Depay Wijnaldum kukutana Barcelona. Habari kamili katika ukurasa wa 15. Na habari nyingine nasema mbinu 10 za kuzuia usaliti kwenye mapenzi sehemu ya pili. Ini sehemu huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Sport Leo. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema Kiduchu Henderson angekuwa mali ya Manchester United. Na habari nyingine nasema Big Sam aipa West Brom ushindi wa kwanza ugenini. Na gazeti Sporti gazeti Mwana Sporti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mna Chikwende tuna Fiston upande wa kazi akitamba. Na upande wa Simba wao wacheka. Kama vipi tukatesti kwa Mkapa.
Leo ni big match kati ya Liverpool na Manchester United saa moja kamili, saa moja na nusu usiku. Harden aje na utatu hatari neti. Na habari nyingine nasema wasomi wawili wapita Simba. Chanju manne Tanzania vs Zambia saa moja kamili usiku Cameroon. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na gazeti Sport Extra Jumapili ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema tukutane uwanjani. Morrison yeye akubali mziki wa Yanga. Simba akili zao kimataifa tu. Ni pale hivyo vikosi vipi ambavyo vipo vikiwa na majembe yale mapya. Yanga wakiwa wamemwingiza Fiston Dixon Jobu, na Simba Sports Club wakiwa wamemwingiza Chikwende. Habari nyingine katika gazeti nasema Bruno asema itaifunga Liverpool kwa penalti. Stars matumaini kibao chan. Na habari nyingine nasema mshahara wa Chikwende kufuru Simba. Saido asema nitaacha historia Yanga Sports Club. Basi gazeti hili la Sport Extra Jumapili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 17 mwezi wa kwanza 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.